Awali ya yote kwanza niendelee kutoa shukrani kwa Jeshi la Polisi kwa kutoa nafasi hii ya makamanda viongozi wa Jeshi la Polisi mikoa kupata fursa ya kujikumbusha mambo ya msingi ambayo yanaendana na majukumu yao hasa kipindi hichi cha uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa siku mbili hizi tulikuwa tuna mada takriban 6 ambazo zilitolewa kwa weledi na wawezeshaji watatu: Justice Robert Makaramba, jaji mstaafu lakini pia mwalimu wa chuo kikuu mstaafu, Deputy IGP mstaafu ambaye pia ni mwalimu kwa sasa katika vyuo mbalimbali, pamoja na mimi ambaye ni mtu wa haki za binadamu. Kwa ujumla tumeweza kutoa nafasi ya waheshimiwa makamanda kujikumbusha sheria mbalimbali zinazosimamia uchaguzi, hasa tukilenga maboresho na sheria mpya zilizotungwa, regulation na miongozo. Tumeweza kupitia miongozo na standards za kimataifa zinazosimamia swala la usalama, election security wakati wa uchaguzi, ambazo ndio jukumu kubwa la Jeshi la Polisi. Tumeangalia misingi ya haki za binadamu, majukumu ya polisi wakati wa uchaguzi. Tumejaribu kuangalia pia viashiria vya uvunjifu vya masuala ya usalama na haki za binadamu wakati wa uchaguzi na namna ya kukabiliana, pamoja na mikakati ya pamoja ya kuendelea kuwa nayo wakati wa uchaguzi mwaka huu na mwakani. Mafunzo haya yamelenga hayo zaidi, na tunashukuru kwamba waheshimiwa wote hao walikuwa wakakamavu muda wote, na wamekuwa ni watu ambao wametoa ushirikiano mkubwa katika kutumia uzoefu wao pia na mambo mengine ambayo wao waliona kwamba ni muhimu kujadiliwa katika mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo tunaamini sasa sisi kama watetezi wa haki za binadamu, lengo letu ni kwamba michakato hii ya kidemokrasia ambayo ni nafasi ya wananchi kuamua viongozi wao itakwenda kwa mujibu wa misingi ya kikatiba, sheria na haki za binadamu. Hilo ndio lengo letu, na michakato ya uchaguzi ikienda kwa misingi hiyo, hakutakuwa na umwagaji damu, hakutakuwa na ukiukwaji wa haki za binadamu, hakutakuwa na mazingira yoyote yale ambayo yanakwenda kuvunja amani yetu ya taifa. Hilo ndio lengo letu, kwamba uchaguzi usimamiwe vizuri, uchaguzi uende katika mazingira ambayo wananchi wote watashiriki kwenye uchaguzi, watapata nafasi ya kuchagua viongozi, na viongozi ambao wananchi wamewataka watapata nafasi ya kuongoza nchi bila kuingia katika vurugu zozote zile. Kwa kuwa Jeshi la Polisi ndio wana jukumu hilo lote duniani katika nchi yoyote, tuliona kwamba tukifanikiwa kwa wao kulielewa hili na kufanikiwa kupata mbinu zaidi za kukabiliana na mazingira yoyote ya kuvuruga amani wakati wa uchaguzi, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana ya kulinda haki za binadamu, ambalo ndio lengo letu sisi watu wa haki za binadamu, lakini hata pia ndio lengo la Mheshimiwa Rais wa nchi hii kwa kauli zake mwenyewe, lakini pia kwa kupitia falsafa ya R4. Kwa hiyo kimsingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya haya sisi hatuna jingine zaidi ya kuona kwamba haya ambayo yamefanyika kwa siku mbili yanakwenda kutumika, na ni maombi yetu na tumeona kabisa nia ya waheshimiwa hawa kwamba yaliyopatikana hapa yatakwenda kutumika. Faida ni kubwa kwa nchi, faida ni kubwa kwa jeshi lenyewe, kurudisha imani kwa wananchi ambao wakati mwingine imekuwa kumekuwa na imani tofauti hapa na pale na makundi ya kijamii, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba imani hizo na mitazamo hizo zinakwenda kuondoka baada ya kuona kwamba nia ya jeshi ni kufanya vizuri, kwa sababu kukaa hapa tu tayari inaonyesha kwamba jeshi letu lina nia nzuri na uchaguzi huu. Pengine wangekataa, afande IGP angeweza kukataa tu, lakini kwa sababu inaonyesha kuna nia nzuri tumeweza kukaa hapa na tungeweza kukaa siku nyingi zaidi kama tungekuwa tuna uwezo, lakini kwa sababu uwezo wetu umeishia siku mbili, mheshimiwa, tumekaa hapa tukiamini kabisa kwamba haya yote yatakwenda kutekeleza. Lakini jambo ambalo tumejifunza kutoka kwa waheshimiwa hawa, hoja yao kubwa ilikuwa ni kwamba mafunzo haya yasiishie kwa wao tu. Kuna makundi mengine ambayo wanafanya nao kazi katika wakati wa uchaguzi. Jeshi linaweza likawa imara, jeshi linaweza likawa nzuri kabisa, likasimamia misingi yake, lakini kumbuka kwamba usimamizi wa uchaguzi, mheshimiwa mgeni rasmi, unahusisha makundi mengine mengi.
unahusisha tume ya uchaguzi, unahusisha makundi mengine, vyama vya siasa, unahusisha waangalizi wa uchaguzi, unahusisha makundi mengi. Sasa makundi mengine yasipopata mafunzo kama haya ya kuangalia sheria za nchi zinawataka kufanya nini wakati wa uchaguzi, kundi moja hata liwe na lijitahidi kufanya vizuri kwa kiasi gani, linaweza lisifanikiwe kutufikisha pale watulivu. Kwa hiyo wito tulioupata ni kwamba na sisi tunaendelea kutoa kwa Watanzania wengine na taasisi zingine zote ambazo zinahusika na masuala ya uchaguzi kama tume, mahakama, waandishi wa habari, vyombo vingine, kwa mfano asasi za kiraia, na wadau wengine wote, wanasiasa wenyewe, waone umuhimu wa kujengea mazingira ya kujikumbusha sheria na kanuni za uchaguzi, ili kila mmoja akazingatie na kufuata taratibu za uchaguzi na tuweze kuendesha uchaguzi wetu kwa amani na utulivu. Hilo tumelichukua kwa sababu limetoka, kwa sababu wao ndio wanasimamia uchaguzi na wameona kwamba wakati mwingine changamoto tunazozipata wakati wa uchaguzi zinasababishwa na makundi mengine ambayo yanaweza kuondolewa kama kutakuwa kuna fursa ya kukaa kwa pamoja kama hivi, kukumbushana, kujadiliana. Ushauri wetu ni kwamba yeyote yule anayehusika na uchaguzi aone umuhimu wa kujitengenezea nafasi ya kujifunza kuelekea kwenye uchaguzi kupitia sheria zilizoko, miongozo iliyopo na taratibu zinazosimamia kila kundi kwa wakati wa uchaguzi, ili tuweze kuwa kwa pamoja. Hata sisi asasi za kiraia tuna nafasi, kwa sababu sisi ni waangalizi wa uchaguzi, tuna nafasi ya kujifunza na tumeandaa mikakati ya kuendelea kujifunza. Kwa hiyo tunaamini makundi mengine yote pia yataona umuhimu. Sasa tukifanya wote kwa pamoja, maana yake swala la uchaguzi tutakwenda kuliendesha tukiwa na misingi ya pamoja. Wito wetu ni kwamba jeshi la polisi, kama tulivyosisitiza toka jana, tuombe sana kwamba misingi tuliyopata ya haki za binadamu, sheria zetu tunazosimamia, tuisimamie vizuri, kwa sababu sisi haki za binadamu hatupendi kuona kwamba tunakuja kukemea ukiukwaji wa haki za binadamu, hatupendi kuona kwamba tunakuja kushutumu, bali tunapenda kuona kwamba tunakuwa sehemu ya kuzuia matukio yasitokee kama tulivyofanya hivi. Kwa hilo ni ombi letu kwamba tutaendelea kushirikiana pale tunapoona kuna changamoto, kukaa kwa pamoja kuzuia zisije zikajitokeza. Manake tunafanya prevention za kuliko kuja kutibu tatizo ambalo limeshajitokeza. Naomba niishie hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Nitumie fursa hii sasa, kwa sababu tuna mgeni wetu mwenzetu kutoka Umoja wa Mataifa, dada Hilda, naye tumuombe kwa dakika 2 aweze kutusalimia. Baada ya hapo nitarudisha mike kwa ndugu yangu Afande Lugendo, kama na yeye atakuwa na ya kusema, kwa sababu ndio msimamizi wa mafunzo haya, alafu atukaribishie Afande kutoka mkoa wa Mwanza kwa ajili ya shukrani, na baada ya hapo mgeni rasmi ataweza kusimama na kutufungia rasmi mafunzo yetu haya. Karibu sana dada Hilda. Mr. Ramadan, the Director of Criminal Investigations, Regional Commissioners, colleagues from Tanzania Human Rights Defenders Coalition, members of the press, I want to thank you for the opportunity that has been given to me to say a few remarks at this closing. I believe it has been a very constructive engagement in these past 2 days, and a lot of important recommendations has come from you in terms of areas of support that you think we should collaborate with you on. And I on behalf of the office, we've taken good note of these recommendations. I was very impressed to hear emphasis on the need for human rights-based approach in policing. And I just want to pass one simple message in relation to that the office is very committed in supporting this initiative, but most importantly, building a partnership with the police to strengthen the promotion and protection of human rights in Tanzania beyond the election context. So we're looking at a more long-term engagement with you, and I hope that, God willing, I will also reach in the various regions to see what you're doing and how we can collaborate in strengthening this
work that we've begun, the journey that we've begun together. It's an important journey. And so I would like to say that it is critical that we all embrace human rights-based approach to law enforcement work. You're not just law enforcement officers, but you're the guardians of democracy. And understanding application of human rights-based approach in your work remains very critical. It is simply put as the panel principles. Panel principles, which means the P is for participation, that we should exercise at all times the principle of participation to ensure that the rights holders are part of this process. The rights holders, different stakeholders, engaging with youth, engaging with women, engaging with persons with disabilities, engaging with older persons. We need to bring them along with us as we walk together this journey of strengthening the promotion and protection of human rights. So, even in the election context, we need to ensure that these groups are participating. If they are not, we should also understand the barriers so that we are able to collectively work together to see how we can strengthen participation so that they can exercise their civil and political rights, including the right to vote. So we need to open spaces so that people can approach us and let us know how they are participating in this process. If there are challenges, how can it be addressed? If it's beyond the scope of the police to address, who are the other stakeholders that have a comparative advantage? How can the civil society assist in ensuring that these groups are brought at the same level to participate effectively and meaningfully? How do we leverage on the National Human Rights Commission, the Commission for Human Rights and Good Governance, to ensure that all these groups are brought together? So the principle of participation prompts us to look at the broader picture. Who are the different stakeholders that we should bring on board to work together with the police to strengthen the promotion and protection of human rights? The second principle is the accountability. It goes also beyond the police. We have the DPP, we have the judiciary. How is the entire accountability mechanism working together? Some of you raised concerns that there are challenges of public trust or confidence. We need to open these spaces to also understand what are those issues that is bringing mistrust. How can we address them as an institution? So this also plays a very critical role in building confidence and in also ensuring that there is trust generated from the public in the institutions. The principle of equality and non-discrimination. At all times, we should ensure equality before the law, treating everybody, giving everybody an equal opportunity when they're in contact with the police and also beyond, including within the judiciary. The principle of empowerment is very important, not only for the rights holders. It's critical for the rights holders to know their rights. All the triggers we were discussing in the morning, what are the triggers of violence? We need to understand those triggers and use it to frame our capacity building and outreach activities, human rights education, sensitization, awareness raising. How do we engage with the media to use their spaces to pass on the message we want to pass to prevent that violence from happening? So empowerment, human rights education is extremely important, especially in this context, for the rights holders, but for also the duty bearers. And that is why, together with Thrdc, we said we should design a strategy for supporting capacity building activities, both for the duty bearers to discharge their functions in promotion and protection of human rights, but also sensitizing the rights holders on their roles and responsibilities. So this is very important. Every right comes with a responsibility, and we need to ensure that we reach out to the citizens, let them understand that they have rights, but they also have a duty and a responsibility.
it's only through human rights education that we can inculcate that culture of respect for human rights, and we can also be able to bring positive change at the individual level, but also in the society. The last one is the L, because I told you I was going to talk about the panel principle. Linking our work to human rights standards is very critical, that all that we do should be within the confines of the law. So I want to leave you with this simple message that we are committed to support you. Open your doors to us when we come. Let us discuss. Let us look at strategies of working together, strategies of strengthening promotion of protection of human rights at all levels. It only needs proper coordination with different actors, but also most importantly, coordination within the justice system. We need to develop a culture of meeting periodically to understand what are the challenges, because it starts from police, then it spills to judiciary. So we need to know what are the bottlenecks at every point and how can we address it to strengthen the entire justice system. The challenge might be in the judiciary, but the rights holders will not know that there is a problem either at the DPP level or within the judiciary. They'll just take it like the justice system has failed us. And these kind of things brings frustration. So we need to also strengthen our own coordination to see how best we can improve or address the concerns that is being raised by the citizens or the rights holders as a system. I believe these are some of the important recommendations that we can carry from this meeting. We cannot exhaust everything, but I believe, as I said, it's a journey that we've started together, and we shall continue to walk and shape how we should move on with this partnership. I thank you very much. Afande DCI ambaye ni mgeni rasmi kwa shughuli yetu ya leo. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii muhimu kuweza kukusanyika hapa siku ya leo. Na tumekusanyika hapa siku ya leo baada ya kuwa tumekaa hapa kwa siku mbili. Siku mbili ambazo afanye mgeni rasmi hatujakaa bure, hatujakaa kwa kupoteza muda hapa. Katika siku hizi mbili, afande mgeni rasmi, tumepata nafasi ya kukumbushwa mambo mbalimbali ya msingi, hasa katika kipindi hiki tunachokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tumekumbushwa mambo ya msingi yanayohusu uchaguzi pia, kwa sababu tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11, lakini wakati huo mwaka 2025 tunaingia katika uchaguzi mkuu. Kwa hizi siku mbili, afande, tumepata nafasi ya kukumbushwa, kama nilivyosema, wajibu wetu, majukumu yetu kama makamanda wa polisi wa mikoa katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa na tunapokwenda katika uchaguzi mkuu. Majukumu yetu hayo kimsingi, kazi kubwa ya kulinda haki za binadamu wakati wote wa hizo chaguzi zikifanyika katika nchi yetu. Tumepata nafasi pia kukumbushwa umuhimu wa kuendelea kulinda usalama wa watu na mali zao katika kipindi hiki ambacho tuko katika majukumu ya uchaguzi, kama ni sehemu mojawapo ya kufikia na kufanya uchaguzi katika mazingira ambayo yana amani. Katika mafunzo hayo ya siku mbili, tumeweza kukumbushwa umuhimu
wa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kukamilisha swala hili la kulinda haki za binadamu katika michakato yote ya uchaguzi, kwa sababu swala la kulinda haki za raia sio jukumu la jeshi la polisi peke yake. Tumekumbushwa namna ya kushirikiana na vyombo vingine vinavyohusika na mambo ya uchaguzi: mahakama, tume huru ya uchaguzi, vyombo vya habari. Lakini tumekumbushwa namna ya kushirikiana na watu wengine wasaidizi kwetu. Jeshi la polisi tunapofanya jambo la uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, ushirikiana na wasaidizi wetu. Kuna askari wa mgambo. Katika kutukumbusha swala la kulinda haki za binadamu, tumekumbushwa pia ni kwamba ni muhimu hawa wadau wengine tunaoshirikiana nao ni vema wakapata elimu ya uchaguzi, kwa sababu wanashiriki nasi katika michakato yote. Majukumu yetu tunayotekeleza wakati, kabla na baada ya uchaguzi, tumekumbushwa kushirikiana na wadau wote, na wadau hao ni pamoja na kuwapa elimu inayohusu mambo ya uchaguzi, lakini namna ya kulinda haki za binadamu. Afande mgeni rasmi, katika siku hizi mbili tulizokaa hapa, tumepata nafasi ya kubadilishana uzoefu kutokana na matukio mbalimbali ya kiuchaguzi ambayo yamejitokeza. Experience hizo tulizobadilishana zimetujenga upya katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika uchaguzi, na hivyo kuendelea kulinda haki za binadamu wakati wote wa michakato ya uchaguzi hii ambayo inakaribia kufanyika katika nchi yetu. Afande, kwa ufupi, semina hii imekuwa ya msaada mkubwa sana kwetu, na kwa sababu hizo tumeondoka na package ya kutosha, lakini tumeondoka na notes za kutosha ambazo tutakwenda kule katika imaya zetu kwa ajili ya kuwafundisha wale walio chini yetu, askari ndani ya jeshi la polisi, lakini kama nilivyosema, hao wengine ambao tunawatumia kama wasaidizi wetu katika ili jukumu la uchaguzi. Afanye kimsingi kabisa, tumekumbushwa hapa kwamba swala la usalama, amani na utulivu, na swala la kusaidia kuzingatia haki za binadamu ni kazi kubwa ambayo imekabidhiwa kwa jeshi la polisi. Ni sisi ambao tunawajibika kuhakikisha kwamba tunasimamia uchaguzi unakuwa huru, wa haki, lakini pia unafanyika katika mazingira ambayo maeneo yetu yakiwa salama. Hivyo niseme kwamba kwa niaba wenzangu, mafunzo tuliyopata yatakwenda kutusaidia na hivyo kutuwezesha kusimamia vizuri uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini atatuimarisha zaidi katika kusimamia uchaguzi pia wa mwaka 2025, ule uchaguzi mkuu, wa kufanya kazi kwa kuzingatia kuweka mbele haki za binadamu. Lakini kubwa zaidi, tumekumbushwa kwamba yote haya tuliyofundishwa hapa yamelala kwenye ile misingi ya jeshi la polisi, zile core values za jeshi la polisi ambazo zimeainishwa vizuri afanye kwenye wimbo wetu wa maadili ya jeshi la polisi.
Kwa ufupi, afande, itoshe kusema kwamba mafunzo haya yamekuwa muhimu sana kwetu kwa kipindi hiki. Hivyo kwa niaba ya makamanda wenzangu wote, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wote waliowasilisha mada, zile mada 6 kwa hizo siku 2, ndani ya siku 2. Nichukue nafasi hii kuwapongeza moderators wetu hapa, na tunaomba tena wakati mwingine ufika kwa uchaguzi, lakini muda bado upo, kama kuna uwezekano elimu hii iweze kusambazwa kwa watendaji wengine zaidi, ili iweze kusaidia, kwa sababu umuhimu wake tumeuona. Afande, baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kushukuru pia kwa kunipatia nafasi. Asante. Mheshimiwa Jaji Mstaafu Robert Vincent Makaramba, Afande Dr. Abdulrahman Kaniki, retired Deputy IGP, Deputy Commissioner of Police Ali Lugendo, ambaye unaongoza kitengo chetu cha maendeleo na mafunzo jeshini, Wakili Msoko, sitaki kukosea, maana mawakili huwa aje kwa kipengele kikosea anaweza kukusiu. Wakili Msomi Onesmo Olengurumwa, mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, maafisa waandamizi wa jeshi la polisi mliopo, mkiwa makamanda wa polisi wa mikoa na wawakilishi, Madam Hilda, I can see you. Are you from South Sudan? From Uganda. Okay. From Uganda, our neighbor. Mshauri wa mambo ya haki za binadamu kutoka Umoja wa Mataifa ulioko katika eneo letu, na washiriki wote wa mafunzo ama kwenye warsha hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nidhamu, haki, weledi na uadilifu msingi wa mafanikio yetu. Kwanza, ndugu zangu, nichukue fursa hii adhimu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, pumzi, lakini uzima, kwa kukutana hapa jioni ya leo. Sio kwa sababu sisi tunafanya mazoezi sana ama sisi ni wababe sana, hapana. Kwa uwezo wake, kwa kibali chake, ndio tumekutana hapa leo. Lakini cha pili, nishukue fursa hii kuwapongeza sana waandaaji wa mafunzo haya ya siku 2 wakiongozwa na wakili msomi Olengurumwa. Kule kwetu kuna kitu kinaitwa enguruma, maana yake shamba. Sasa hii Olengurumwa nafikiri kitu tofauti. Asante sana. Ni furaha yangu kubwa kusimama mbele yenu leo katika hitimisho la mafunzo haya muhimu. Nianze kwa kama ambavyo nimezungumza, kumshukuru Mungu, lakini kuwashukuru sana watu wa mtandao wa utetezi wa haki za binadamu kwa kushirikiana nasi katika kufanya mafunzo haya muhimu. Juhudi zenu zimekuwa na mchango mkubwa katika kuwatayarisha watu wetu kwa ajili ya uchaguzi ujao wa serikali za mitaa mwaka huu, lakini pia na uchaguzi mkuu wa mwakani. Jeshi la Polisi Tanzania tunatambua
umuhimu mkubwa wa ushirikiano huu katika kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu nchini kote. Ndugu zangu washiriki, mafunzo haya yaliyolenga kuongeza uelewa wa haki za binadamu kwa makamanda wa polisi wa mikoa yote Tanzania bara na visiwani mmeyapata kwa wakati sahihi. Nawashukuru sana waandaaji kwani timing hii ni nzuri sana kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi mmoja ujao, lakini pia na ule mkuu wa mwakani. Tunapojiandaa kwa matukio haya muhimu ya kitaifa, ni muhimu kwamba jeshi la polisi liwe na uweledi wa kutosha, sio tu katika kusimamia sheria na utulivu, lakini pia katika kudumisha haki za kimsingi za raia wote nchini. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba haki na uhuru wa watu wote kama zilivyoainishwa katika katiba yetu zinalindwa, kwani kila Mtanzania anayo haki ya kupiga kura, ya kutoa maoni yake na kushiriki katika mchakato wa uchaguzi bila kuogopa kunyanyaswa ama vitisho ama vurugu za namna yoyote ile. Ndugu washiriki, mafunzo haya yamesisitiza kanuni za msingi za haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi, uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kushiriki katika michakato ya kidemokrasia. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba timu zenu zinaelewa na kuheshimu haki hizi kikamilifu wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Niwatake kila mmoja wenu aliyepata mafunzo haya ahakikishe kwamba maarifa aliyoyapata hapa anawasilisha kwa maafisa wakaguzi na askari wote nchini waliopo katika himaya zenu, ili wakati wa uchaguzi ujao kila mmoja akatende kazi kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia haki za msingi za binadamu. Vile vile tambueni kwamba kazi ya kuhakikisha uchaguzi wa amani si kazi tunayoweza kuikamilisha peke yetu. Inahitaji ushirikiano mkubwa na wadau mbalimbali, vikiwemo vyombo vya habari, asasi za kiraia, vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla. Hivyo nawahimiza mshirikiane na vikundi hivi katika mikoa yenu kwa kudumisha njia za mawasiliano na kukuza nia na kukuza ushirikiano kwa ajili ya kufikia lengo la kuwa na uchaguzi huru wenye utulivu ambao hautakuwa na vurugu za namna yoyote ile. Kupitia ushirikiano kama huu tulionao na wenzetu wa mtandao wa haki za binadamu, tunaweza kujenga uaminifu na kufanya kazi kufikia lengo moja la kuwa na uchaguzi wa amani, huru na haki. Aidha, tusisahau kuwa wananchi wanapotuamini wana uwezekano mkubwa wa kushirikiana nasi, jambo ambalo hurahisisha kazi za jamii yetu kuwa salama. Kwa kuhitimisha, nichukue fursa hii kwa niaba ya afande mkuu wa jeshi la polisi afande Camillus Mongoso Wambura, jukwaa la mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, kwa mchango wenu mkubwa katika mafunzo haya. Wao kama watetezi wa haki za binadamu mnalo jukumu si tu la kuona haki za binadamu hazivunjwi, bali pia hutoa elimu mapema kabla haki hizo za binadamu hazijavunjwa, yani kuwa proactive katika kufanya kazi zetu. Na uhakika ujuzi uliotolewa hapa utaimarisha sana uwezo wa makamanda wa kufanya kazi kwa ufanisi, kwa uweledi katika jukumu letu la kulinda usalama wa watu na mali zao. Niwashukuru sana mtandao wa haki za binadamu Tanzania ukiongozwa na champion Ole Ngurumwa kwa uwezeshaji huu
na nina imani lengo lililokusudiwa litafikiwa. Ndugu zangu washiriki, nina imani kila mmoja wenu ataongoza kwa mfano katika mikoa yenu kuhakikisha jeshi la polisi linaendelea kulitumikia taifa kwa uadilifu, uweledi, kuheshimu utu wa binadamu pamoja na kuhakikisha haki za kila Mtanzania zinalindwa sawa sawa kama kauli yetu mbiu ya jeshi la polisi linavyosema: nidhamu, haki, uweledi na uadilifu. Kuna mtu anajihujumu. Kabla ya kumaliza nijiulize swali moja ambalo nina imani halitajibiwa. Mara zote huwa halijibiwi kwa sababu wala hata siwezi kusema sababu. Sijajua ni kwa nini. Lakini yote ni katika kitu ninachoweza kuita fairness. Fairness. Moja katika characteristics za haki za binadamu ni kwamba hizi haki ni universal. Kama sijasahau, manake nilifundishwa huko nyuma kidogo. Ndio maana nikasema fairness. Tulishuhudia hapa juzi hapa kuna matukio yalitokea. Watu wa haki za binadamu wakapiga kelele sana, wakaongea sana kwenye mitandao, ikaongelewa sana. Haki za binadamu, watu wamekufa, wamefanyiwa hiki na kile na kadhalika. Ninaenda kule kwenye fairness. Ole ngurumwa, polisi wakiongozwa na hawa makamanda nao pia ni binadamu na watetezi wa haki za binadamu. Yaani kinachowatofautisha tu ni haya magwanda walioyavaa, lakini wao ni binadamu kama wale binadamu wengine. Inavyotokea polisi amekufa katika mazingira ambayo hakupaswa, hakuna kelele zinazotoka kwa watu wanaoitwa haki za binadamu. Fairness, universality ya nani kama ambavyo imezungumzwa kwenye haki za binadamu iko wapi hapa? Nasema najiuliza tu maswali. Zipo sana. Ole ngurumwa. Mpaka zawadi tushawa. Ndiye kufa. Huwa tunajiuliza kwa sababu huwa tunasikia watu wakipiga kelele kwenye mitandao, kwenye magazeti na kadhalika. 2016, 17 pale polisi walikufa wengi sana. Viongozi wa kisiasa wa chama fulani, lakini wa serikali walioko kwenye maeneo yao ya kazi walikufa wengi sana. Kuna siku moja kuna section nzima ya askari walikufa. Pale hatukuwasikia watu wa haki za binadamu. Fairness. Haki za binadamu ni za wote. Tungependa kusikia angalau basi muwe mna comment. Tuna imani kabisa kwamba polisi akifa kwenye line ya duty yake ni mtetezi, lakini angalau basi tusikie mkilamenti kwamba kwa nini imekuwa hivi. Lakini pale ambapo pengine inatokea bahati mbaya ameteleza, mashambulizi yanakuwa ni makubwa sana. Fairness. Sasa Damu haki ile na uadilifu ndio mafanikio yetu. Juzi nikiwakumbusha kidogo, Kamanda Muliro pale aliulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba kwa nini hawa kwenye ule mdahalo, ulikuwa mdahalo hawa walita symposium fulani hivi, kwa nini wanaokufa ni wa chama fulani? Haya maswali pale nyuma 2016 hayakuwepo. Watu wale wengine walivyokufa. Fairness.
haki za binadamu tuwe na hiyo fairness. Nazungumza kwa sababu sisi, unajua, tukiwa askari polisi huwa hatuna sehemu ya kuongelea wala kulaumu, lakini kwa sababu hatuna jukumu la kujitetea kila sehemu yoyote, nyinyi sasa wa haki za binadamu inabidi mzungumze kwamba huyu polisi yuko kwenye execution ya kazi yake, hakupaswa kufa. Mwakemee hata wale ambao wanasababisha hayo mambo. Lakini mkikaa kimya, mnaona kabisa yuko sahihi kufa, si sahihi kabisa. Mnakuwa hamtendi, yani mnakuwa biased. Mnakuwa na biasness kwenye utendaji wenu wa kazi. Mimi sijai kupata forum ya kuongea, lakini leo nimeongea. Utanisamehe Ole Nguruma kwa sababu nimealikwa. Japo umemwalika afande IGP, nitamuomba msamaha kama nitakuwa nimekosea, lakini na imani kabisa ninachokizungumza hawa jamaa hawa walioko humu ndani hawezi tukupiga makofi, lakini na imani wangenipigia makofi. Sisi sio wanasiasa, hata msipopiga makofi. Kwa hiyo fairness, Ole Nguruma. Basi baada ya kusema hayo machache ambayo nimejiuliza maswali mwishoni, sijasema hapa juzi kuna watu walikufa, sijasema kwamba kuna mtu ana haki ya kufa. Hakuna mtu mwenye haki. Of course ni wito wa Mungu tunachosema. Tunafahamu kabisa sisi wote hapa tuna makaburi. Siku moja tutakufa. Lakini kuna vifo vingine si vya kawaida. Hakuna mwenye haki ya kufa. Sasa kama tunapigiwa kelele huyu kafa, tuwe tunasikia na kelele zingine wakifa wengine. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu msingi wa mafanikio yetu. Basi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena mtandao wa haki za binadamu Tanzania ukiongozwa na Ole Nguruma, washiriki wote, lakini wawasilishaji wa mada wote. Nawashukuru sana kwa kuleta elimu hii muhimu katika wakati muhimu wa kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu wa mwakani. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kuwa mafunzo haya ya siku 2 ambayo yalianza jana tarehe 17 na kuishia leo, nimefunga leo rasmi tarehe 18 muda huu wa jioni, na niwatakie safari njema na muondoke kweli Dar es Salaam, mrudi kwenye maeneo yenu. Tunahitaji kusikia mko kwenye maeneo yenu. Bahati nzuri kuna wengine hapa mmekaimishwa. Sasa usije ikatokea huko alafu ukasema niko Dar es Salaam, lakini unasema niko Dar es Salaam siku 3 baada ya warsha hii kuisha. Ya swala la kuwa fairness tumelibeba, lakini kwa taarifa tu, kwa sababu kuna media ziko hapa, kwa taarifa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako, sisi watetezi wa haki za binadamu, ukienda kwenye mtandao, kwenye Google, ukatafuta taarifa za askari waliouawa hasa maeneo ya Stakishari, Kibiti na maeneo mengine yote, utakuta taarifa zetu za mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Ukienda YouTube utakuta kauli yangu nzito sana, karibu mara 5 nakemea matukio ya kuuawa kwa askari wetu katika vituo vyao. Kuna tukio lilitokea Stakishari hapo baya sana. Kuna matukio ya Kibiti yalitokea mengi mabaya sana. Tulitoa matamko makali sana yako kwenye mitandao na kwenye ripoti zetu. Sisi jeshi la polisi tunawatambua kama ni watetezi, na jana niliwaambia watetezi wenzetu. Na ndio maana askari wa Dodoma aliyekufa akiwa anamtetea mtoto, tulimuita mke wake tukatoa zawadi kama ni mtetezi wa haki wa mwaka huo, the best defender of the year. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, labda kwa wengine, lakini kwa mtandao wetu huu jeshi la polisi, na ndio maana tunakaa na nyinyi hivi, tunawathamini kama watetezi wenzetu wengine ambao mko upande wa serikali, ambao mnalinda haki za watu na mali zao. Na ikitokea katika kulinda haki za watu na mali zao ukapoteza maisha au ukaumia, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watetezi wa haki za binadamu tunathamini. Na niwaombe na watetezi wengine sasa ambao baada ya kauli hii ya Mheshimiwa mgeni rasmi mchukulie hilo kwamba tuwathamini, tusiwabague, kwa sababu hawa ni watetezi wenzetu wa haki ambazo tunazipigania za Watanzania wenzetu. Kusema hayo, naomba niwashukuru sana
Sasa tutamruhusu watu wa logistics. Nadhani tumemaliza ili tumruhusu mgeni rasmi na meza kuu tuweze kuondoka, alafu nyinyi mtabaki na masuala ya logistics, si ndio? Sawa sawa. So, yeah.